مرحبا زين. يابا سكامو. مرحبا. من مونس فنيك زابا. Nadhani nini wanafunzi ndio? Sisi tunasoma. Kwa nini kipindi kama hiki badala ya kukaa kujisomea mmekaa maskani mnafanya vitu vya ajabu katika. Hasa inafanya gani? Sio wamo. Hii ina faida gani kwenu? Mzee sisi vichwa. Yaani sisi tunataka tukwambie ukweli. Unavyotuona basi tumesoma mpaka basi. Yaani ukitoka mchani wa aina yoyote hapa sisi tunaburuza. Tunakandamiza. Yaani siku zote tunavyoona mimi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Kama kawaida. Apati mtu nafasi nyingine. Ala. Sasa mimi na maswali yangu. Nataka mnijibu. Leta. Mimi wakati nitakuwa kwenye tuition sasa hivi na maswali madogo tu. Madogo tu. Kandamiza huko. Kiongozi mkuu wa bunge ni speaker. Naibu wake aitwa nani? Microphone. Microphone. Ola zee. Speaker. Nini? Uzake microphone. Kwa sababu ni speaker, alafu mzake microphone. Wako hili. Hamna kitu. Naja kwako wewe mtu wa pili. Msanii mkubwa wa Zanzibar aitwa Makombora. Ye msanii maarufu wa Tanzania bara aitwa nani? Huyo si mabomu huyo Mbagala huyo. Mzake Makombora. Msikie kwingine. Kule kuna makombora, kuna mabomu. Watu wasanii. Hata watu wanakambaga. Sasa swali la tatu. Kwa mtu wa kwanza ambaye sasa mtu wa kwanza. Kamua. Wasanii wa Tanzania wakiwa maarufu wanaitwa ma superstar. Je, wale wa Hollywood tutawahitaje kule Marekani? Mzee kwanza unajua kwamba star ni nyota. Kichwa hiki kichwa. Sasa kama nyota. Sasa star ni nyota kama nilivyokuambia. Alafu kama hawa ni mastaa. Wale watakuwa ma supermoon kwa sababu wale ni wakubwa kuliko. Kwa hiyo wanakuwa ma supermoon. Supermoon roho yangu. Nini? Supermoon. Huyu huku watakuwa nyota wale mwezi. Sasa mimi na mimi hapa jina sema hivi. Kama ni hivi basi wewe utakuwa ni Zuzu. Zuza. Zuzes. Oyo! Wewe wa kwanza mimi wa pili mimi wa tatu. Ndio. Yaani ngoja kwambie. Tutafaulu hivyo hivyo. Yaani mzee yani kajipatia sasa. Wewe wa kwanza mimi wa pili wa tatu. Ndio maana mazuri.